Na mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho wamekifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny Vivian Boy. Bwana, tokea yale yote ambayo yametokea kati ya Rayvanny na Harmonize before, na sababu ilikuwa ni Paula, lakini baadaye ni kwamba baada ya Rayvanny baada ya siri kuvujishwa na Rayvanny kuhusiana na mahusiano ya Paula na Harmonize, ni kwamba mambo mengi sana yamekuja kutokea baada ya hapo. Ni kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa kuna ugomvi kati ya upande wa Rayvanny na Paula na huku dhidi ya Harmonize, lakini at the end of the day ni kwamba mambo hayo yakaenda, alafu baadaye tena Rayvanny naye tena akaja kuwa na ugomvi na Paula baada ya kuachana kipindi hicho akiwa na date na Mario. And then sasa hivi tunaona kwamba Rayvanny amekuwa yuko very close na Harmonize, wamepatana, lakini hakukuwa na ukaribu sana kati ya Rayvanny na Paula tena, wala Harmonize na upande huo kina Paula na Tajala, lakini Rayvanny na Harmonize wanapatana. Sasa vitu ambavyo vimekuwa vija kutokea huku mbele ni kuhusiana na issue ambayo imekuja kuhappen. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny na Paula ni mtu na ex girlfriend wake, na Rayvanny bwana amekuja kutoa track nyingine. Sasa hivi hapa kuna ngoma mpya kabisa ambayo imetoka, na hii ngoma bwana imekuja kuibua maswali mengi sana, na watu wengi sana wanajiuliza kwamba bwana, inawezekana kwamba Rayvanny bwana akawa anatafuta tena ugomvi kidogo na Paula kwa namna moja au nyingine, kutokana na mashairi ambayo yamesikika huko ndani. Yanaonekana kabisa wazi yanamhusu Paula, watu wamehusisha haya mashairi ambayo ameimba Rayvanny katika hii ngoma, wameyahusisha moja kwa moja na Paula na Fayvanny ambaye ndo mpenzi wa sasa hivi wa Rayvanny, ambaye alikuwa naye tokea way back, lakini wakaja kuachana wakati Paula alipoingia hapo kati, na sasa hivi wamerudiana baada ya Rayvanny kuachana tena na Paula. Sasa situation imekuja kuwa very messed up baada ya hii ngoma kutoka. Ni ngoma fulani vya singeli, mdumange, mchiriku, miamahali hayo, lakini Rayvanny ameamua kuduruka kwenye opportunity haraka sana. Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wanazitumia opportunity pale tu ambapo zinajitokeza, na hicho ndo kitu ambacho tumekuja kukishuhudia baada ya Rayvanny kuamua kufanya kazi na jamaa mpya kabisa katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flavor, akiwa anatokea maeneo ya Mtwara. Unafahamu kabisa kwamba kule Mtwara bwana kuna kundi ambao linaongozwa na DJ. Huyu DJ anafahamika kwa jina la Misumisondo, ambaye ni moja kati ya DJ upcoming DJs, ambapo tuliona juzi Majizo aliwafuata kule Mtwara na akaja nao Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya nao kazi, na unajua kabisa kwamba Majizo ni moja kati ya watu ambao wana support sana muziki huu hapa wa singeli, na watu wakadai kwamba hawa vijana sasa hivi wapo katika mikono salama baada ya kuona Majizo ameenda kuwachukua kule Mtwara. So Misumisondo ndiye mtu ambaye ameshirikishwa katika hii ngoma ya Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la Uchawi. Hii ngoma ya Rayvanny ambao amewashirikisha hawa jamaa wa Misumisondo, na katika hii ngoma mashairi ya mwanzo kabisa ya awali yanahusiana na madongo. Kuna madongo fulani hivi yametupwa huko ndani. Tunajua kabisa kwamba muziki ya staili hii ya mwambao uaga kuna hizo issues za kutupiana vijembe na vitu vingine kama hivyo. So moja kwa moja hiki ndio kitu ambacho tumekishuhudia katika hii track ambayo Rayvanny amefanya na Misumisondo. So huko ndani nataka nikusikilizishe tu kidogo. Maona, yani mashairi ya mwanzo kabisa hapa anadai kwamba uchawi upo, ilikuwaje akanasa kwa kile kituko. Hapa moja kwa moja unakuwa unaelewa kabisa haya ni maneno ambayo mtu anaweza kawa anazungumza kuhusiana na ex wake. So moja kwa moja hapa watu wakadai kwamba hii ilikuwa ni dongo kwenda kwa ex wa Rayvanny ambaye ni Paula. So hicho ndio kitu ambacho watu walivyokuja kuikarili au kuinakili hii ngoma moja kwa moja. Lakini baada ya hapo akaendelea Rayvanny kuzungumza katika hii ngoma. Nataka uendelee kusikiliza. Na nadai kwamba penzi lao lilikuwa ni la gundu na misukosuko. Haya, so hili ndo neno baya zaidi, ni kwamba amedai kwamba ananuka shombo mwana Isaya kwende huko. So hii moja kwa moja watu wameona kama vile Rayvanny alikuwa anatupa dongo kwenda kwa Paula. Lakini baada ya hapo ni kwamba Rayvanny akamwaga sifa kwa mtu ambaye yuko naye sasa hivi, ambapo hapo watu wanadai kwamba huyu ni Fayvanny ambaye ndiye mwanamke ambaye sasa hivi yuko naye katika mahusiano. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, hii imekuja kuibua mijadala mingi sana, na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hizo situation. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page hapa msako mbona wa zamani ananuka shombo, wa sasa hivi anampetipeti. Hao ni maneno ambayo yamesikika na mtu amekuja kuyareport wakiwa wameandika hapa kwamba Rayvanny amesema kwamba mpenzi alikuwa naye mwanzo ananuka shombo, penzi penzi lao lilikuwa lina gundo. Hapa inaonekana kama vile alikuwa anamzungumzia Paula, ila wa sasa hivi anampetipeti akiwa anamzungumzia Fayvanny. So hivyo ndivyo watu ambavyo wameielewa hiyo ngoma mpya kabisa ya Rayvanny. Lakini ukiachana na hilo tena kuna page nyingine hapa msema kwamba hey bwana, kumbe Paula ananuka shombo la sangala au vipi, ila Rayvanny naye pia anakosa vya kuimba. Inabidi aimbe hata kwaya. Kwa hiyo anataka kusema kwamba Paula ni mchafu. Mimi na waizangu, okay, huyu ni page nyingine imekuja kuripoti hivyo kuhusiana na hiyo mistari michache ambayo Rayvanny ameiandika hapo. Na page nyingine wameshangaa tu kusema kwamba bwana, kumekucha, Rayvanny kuna kitu anakitafuta. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Paula amesema kwamba Paula ni mbaya, kituko, ananuka shombo sio mzuri. Mzuri Fayvanny. Maneno ya Rayvanny yamezungumza hivyo katika nyimbo yake mpya. So Rayvanny hajatamka directly. Rayvanny hajatamka directly kwamba hajataja jina la mtu, lakini tunafahamu the way ambavyo mitandao ilivyo hapa Tanzania huaga ina tabia hiyo kwamba msanii akizungumza kitu watu wanaanza kurelate, wanakusanya dot, wanaoanisha na vitu ambavyo vimepita kuhusiana na historia ya msanii huyo. Ndo maana hapo nakwambia kwamba Paula hapo ndipo anapoingia katika hii ngoma. So situation imekuwa very intense na comment zimekuwa ni nyingi sana. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, wapi amemtaja Paula? Huu ni uchonganishi. Huyu anaitwa Alice KE amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndio hivyo wanaume tulivyo, hata siwezi kushangaa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bakari 97 ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Faraja New amesema bwana, leo hii ndio amesema kwamba ananuka, wakati hapo awali alikuwa anamsifia kwamba na alijiona kabisa kwamba amengoa chuma pisi kali in town. So hizo ni comment pia ambazo zimejitokeza, na comment ni nyingi sana. Nataka niendelee kusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa anachokitafuta atakipata, binti hatonyamaza, huaga anajibu vitu kama hivi, mpeni muda, sasa hivi atakuwa ana type na kufuta. Ya, huyu amedai kwamba kwa sasa hivi Paula huaga alazi damu. Akiona mtu amemwongelea au anahusishwa na vyovyote vile kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kwa in the way kama vile wanamdisrespect kwa namna moja au nyingine, Paula huaga alazi damu, huaga anajibu pale pale back to back. Bwana weka tuweke. So watu wanasubiria response ya Paula itakuwaje kuhusiana na hiki kitu ambacho Rayvanny ameimba kuhusiana na ex wake, ambapo tunafahamu kabisa ex wa Rayvanny ni Paula, alafu na kumsifia bebe ambaye yuko naye sasa hivi ambaye ni Fayvanny, baby mama wake. So mambo yamekuwa ni mengi. Still hii situation tutazidi kuifuatilia kwa karibu, tuone atarespond vipi Paula. Lakini issue ya kugombana na mwanamke mitandaoni sio kitu kizuri, kwa sababu hawakawii kukutia aibu. So ngoja tuone nini kita happen. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, unakupa nafasi hii hapa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section moja kwa moja, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa sababu tunaiona. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.